kwa upande wa Yanga ni kikosi ambacho naamini kitakuwa na wakati mzuri kwenye ligi kuu Tanzania baada ya kumaliza Township, lakini hata kwa kazi ya kwa Township kama wengi au baadhi ya watu wanaofikiri, sababu Yanga wanaonekana kujiuliza sana, na kusema kweli niseme wazi kwamba wanaonyesha mabadiliko makubwa sana tofauti na mechi ya juzi.